Mheshimiwa. Naam. Karibu bana. Asante sana. Unaelekeza wapi vipi? Ah, nilikuwa katika ziara yangu kuangalia wananchi wangu vile wanavyoendelea na pia naangalie mazingira vile yapo. Basi ndio tumebaka. Karibu nyumbani bana. Ah, sawa. Njoo kaka. Lakini sitakawia. Haina shida. Maji, juice, soda. Ah, mimi niko sawa. Uko sawa? Mwangu. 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 Hebu toka bana, hebu njoo angalia leo tusalimia leo nani. Na nini? Mheshimiwa toka bana. I'm going to go to the house. Mimi ndio nimetengeneza hizi barabara. Nimeleta mataa na sitoshi hizi basari ninazokuwa mnazilelia. Nimezileta ili wanafunzi waende shuleni. Na wameenda sio wanafunzi. Kabisa. Na pia mlikuwa mwasema kusimama masuala ya usalama. Si nimetekeleza. Nani kama mheshimiwa? Ah, mna bana. Ah bana, mheshimiwa karibu tukae tupige story bana. Ah, sawa sawa. Unajua hapa ni kama kwako bana. Kwa hivyo ukija hapo tu sio naona. Asante. Ndio, hebu niletee maji mheshimiwa. Kwa hiyo mheshimiwa mimi bana niko na maswali kidogo. Maswali gani? Huwa natamani pate na hao viongozi ili niulize maswali yangu. Lakini nitakujua tu. Wewe kama mheshimiwa MCA, majukumu yako ni gani? Babake Fatu. Kama nilivyosema. Asante. Majukumu yangu ni nini? Nasema kutengeneza haya hizi barabara, kuleta mataa na pia kuwa leti ya basari ili watoto waende shule. Si Fatuma ameenda shule. Hiyo ndo kazi yangu mimi. Lakini mimi naona kama nimekanyaga waya mahali. Kwa sababu nikiangalia katika ile County Government Act, majukumu yako wewe ni matatu peke yake. Jukumu la kwanza ni kuna kitu inaitwa representation. Yaani wewe kama kiongozi jukumu lako kuu ni kutuwakilisha katika bunge la county. Na sisi wananchi tulikupigia kura yes. Wewe uende ukatuwakilishe katika bunge la county. Kwa sababu sisi ni wengi tuweze katika ile bunge. Wewe jukumu lako ni kutuwakilisha sisi katika ile bunge. Jukumu lako la pili ni ku oversight. Yaani ile miradi ambayo sisi wananchi tulipendekeza, yani ama yale maono ama mapendekezo, wewe kazi yako ni ku oversight, kuangalia ama ku supervise. Kama ni barabara tulipendekeza, je, ile barabara limejengwa? Kama ni mataa yamewekwa na kama bado, kwa nini? Anyone ku offer ni ku supervise ile miradi ambayo sisi wananchi tulitaka ku supervise, kuangalia ilitekelezwa na kama bado, kwa nini? Alafu jukumu lako la tatu ni kuna kitu inaitwa legislation, kutunga sheria. Sasa majukumu yako ni mangapi? Matatu peke yake: representation, oversight na legislation. Lakini sasa security wewe haikuhusu, education haikuhusu, sijui barabara, sijui mataa, sijui security, sijui nini, hayakuhusu ndugu yangu. Mwanzo hapa basari. Wewe kama MC unapeana basari kwa nini? Kuanzia lini ma MC ukapeana basari? Kuanzia lini? Hilo si jukumu lako, sio kazi yako. Wewe kama MC unapeana basari kwa nini? Unapeana basari kwa nini? Hayakuhusu. Una wivu. Mtu akipoa kitu kizuri kama hicho unashukuru. Ah, unashukuru vipi? Nasikia zaidi hiyo kazi ya word admin wewe imhusu. Mama Kifatma. Naam. Aliyosema mumeo hajakosea. Hata nukta. Hajakosea kabisa. Aliyosema yote ni kweli. Kazi zetu si MCA. Na sisi kama viongozi tunapenda kutumia ama kuwalagai wananchi. Na ningeomba nisamehe mwanzo baba. Ningeomba nisamehe kwa hiyo. Unajua sisi kama viongozi lazima tutafute mbinu za kujigamba kiasi ili wananchi watuamini, ndio hata ikifika siku ya kura waweze kutupatia hizo kura zao. Na ningependa baba Kifatma na mama Kifatma, haya ambayo mmeyazungumza hapa, ningeomba yasishie hapa. Mimi nafuata kwa hiyo kabisa mheshimiwa. Sawa sawa. Mimi nitachukua jukumu na kuhakikisha kuwa wananchi wote
wanajua kitu naitwa roles and responsibility za viongozi wetu, majukumu, kazi na majukumu ya viongozi wetu ni gani. Ndugu kijamali sema natengeneza barabara, nitaweka mataa, si ndio nini? Fito bata vya vimusu kabisa. Kwa hivyo lazima wajue roles and responsibility za viongozi wetu ni gani. Sawa sawa. Lakini bana mimi nisikuzuie bana. Wewe kwa sababu ulikuwa na ziara zako, wewe bana changamsha miguu hata mimi na mke wangu. Hamna tatizo. Tuanze hii gospel ya ku spread the word bana. Asante kwa kwa maji. Na nimeshukuru, acha mimi niwaache kiasi. Niende kati niendelee na ziara yangu ya kuangalia wananchi wengine. Haina shida. Nijua naendeleaje. Pita pita baadaye baadaye hapa mambo yatisha maharagwe na mahindi hapa. Ah, niendelee na hiyo. Ana kuna mkutano nitaandaa. Na ningependa muhudhurie. Ili sisi kama wananchi tuweze kueleza zile haja zetu ambazo tunataka zitekelezwe na yale maendeleo ambayo mnataka kama wananchi. Sawa sawa. Sawa. Sawa sawa. Ah, mwana sikinje. Haya, karibu sana. Haya, kwaheri. Mtiangu nasikia. Someni jamani wananchi. Someni. Yaani kuchukua tu ile County Government Act tu isome tu uangalie majukumu ya kiongozi wangu, majukumu ya MCA, majukumu ya MP, majukumu ya governor, ya rais. Hamtaki kusoma nini? Hivi mimi wangu ungekuwa wewe ndo unitotaka. Aibu gani sasa hivi? Unasikia? Kuongea vitu ambavyo hujui ni uache. Sasa ni vitu hivi. Haya, shika soma. Hamtaki kupenda kusoma ni wananchi. Endelea.